Gwale Kendua. Hama Ashama, Haman Dr. Dane Shaga Ismaila, Power Nome Gilagadia, Biguda Fado Kati dan Anaruto. Bota Kwe Amidi Mwakati Ligitu Mwakin to Wantino Magamdo. Miapa Alakwete Bota Kwe Amidi Kwe to Ligitu Mwakin. Afarazuma ka Farahawri, Kazari was at a Mandi. Nafare Kwakaganan, Miajango GDSS, Lamuri, Demi Aniz that he was at a Muri, Zudwe, Bazaso, Demi Ale Fado Femi, Miabaleso, Leguda, Kamba Alunkufi, Nakade Kano, Betizumshi, Wani. Kabe bladan palu ago tuko tuko hakada popat forasati kafare hama bashama kakabedan kazukwa kedan bangwala jango bile somoniti mbame baurashi dore bashi miakubile foro foro azokade na memu kufe hama bashama bajanga bile kapalwala to simbie leta atawon yaka nasangin somoniti ndalama njia bashama memu akile kwa kinga wanan kadinga Mr. Ambrose Tanishi mzodoshi bashama nishika hivyo.